Na tukiangalia taarifa zinazokusanya taarifa tofauti katika kaunti zetu ni kwamba Days Mbathe mwalimu aliyeuawa Kitui amezikwa leo nyumbani kwake huku wenyeji wakitaka uchunguzi ukamilishwe kwa haraka ili kubaini waliohusika na mauaji yake. Na hapa Nairobi makundi ya boda boda yametishia kugoma wiki ijayo yakilalamikia kusumbuliwa na maafisa wa kaunti. Na Mandro Kero na mkusanyiko wa taarifa hizo. Hali ya simanzi ilitanda kwa wenyeji wa Kitui Mashariki wakati wakimzika Days Mbathe, mwalimu wa shule ya msingi ya Ndooni ambaye aliuawa kinyama na watu wasiojulikana na mwili wake kuchomwa. Sasa wenyeji wanataka uchunguzi kufanyika ili kubaini chanzo cha mauaji yake. Mbaluka aliripotiwa kuuawa tarehe 6 Januari karibu na nyumbani kwake na watu wasiojulikana na kumpiga hadi kufa na kisha kuchoma mwili wake. She died as a hero trying to save our lives. She died as a hero fighting for our child's rights. I hope all mothers here will just do the same way my mom did it. You'll fight for your child's rights till the last breath. And as Kenya National Union teachers, we are saying a teacher deserves is our security. Mwalimu lazima alindwe. Kwingineko hapa Nairobi, zaidi ya wanabodaboda 400 wanapanga kufanya maandamano ndani ya mji kuanzia Jumatano kwa kile wanachokitaja kuwa kunyanyaswa na serikali ya kaunti. Kulingana na Thomas Lesatini, mwenyekiti wa wanabodaboda hao, maafisa wa kaunti wamekuwa wakiwakandamiza kupita kiasi pale wanapovunja sheria na kuitisha hongo, hali ambayo inalemaza shughuli zao. Kutakuwa na mgomo na itakuwa na mgomo kubwa sana kwa sababu tuko na 4900 members bila watu wengine ambao hawajarejista. Hao watu wote tutawaambia waweke pikipiki chini, tukuje tufunge barabara mpaka tusikizwe. Na hatimaye zaidi ya wanafunzi 4300 kutoka eneo bunge la Dagoretti Kaskazini leo wamefaidi ufadhili wa fedha za CDF. Watoto hao kutoka familia maskini na wengine wakiwa mayatima wamepewa hundi za kati ya shilingi 10,000 na 10,500 zitakazogharamia masomo yao katika shule za sekondari na vyuo vikuu nchini. Secondary school we are giving them at 5,000, university and all tertiary institution at 10,000, partial orphan 10,000 or total orphan 15,000. That's exactly what we have done today. Andrew Kero, Runinga ya Citizen, Nairobi.